Sasa mdogo wangu, ujio wangu nimekuja kukuuliza. Kwani una shida gani mdogo wangu? Kila siku nikutumia pesa ya kujilimbwasa. Kila siku nikutumia pesa ya kujilimbwasa. Mimi ninachoka kama dada yako. Eh? Kwani usitafute kazi, ukatafuta kazi ya maana, kukidhi mahitaji yako. Kila siku mimi nikutumia pesa. Mpaka lini maisha hayo? Na kwa nini usitafute mtu ukaoa saizi? Labda jaribu kuoa, labda mama pengine atafunguka. Eh? Mbona unakuwa hivyo lakini? Una shida gani wewe? Au mkuu mkoa sasa nimekataba? Una shida gani hasa wewe? Mfumo wako zero. Niambie mdogo wangu ili mimi nijue. Mimi unavoniona pa dadako na usipesi pangu wote huu. Kuna mtoto mtu asiponiona. Anakosa usingizi kabisa, anakosa raha. Sasa mdogo wangu kijana mbichi, mtoto wa 2000 wewe. Una shida gani usioe mdogo wangu? Ukatafuta kazi? Kwa hiyo dada, mama yangu kuja kwangu ili madi unitukane au vipi? Sio nikutukane. Unanipandisha kisukari dada yako. Nimechoka kutumia tumia pesa kuza kujilimbwasa kila siku. Maisha mpaka lini jamani? Inachosha mdogo wangu. Kwa hiyo msaada wako wa 2000-3000 ndio unaona kama vile mimi le unambamba unaona kama vile unakuja kunitukana hapa kwangu au vipi? Atafuta basi kazi, hata 3000 ulipwe kwa siku. Jipachike sehemu yoyote. Hata yeye nenda hata uone hata wana mwenzako na parachika parachika huko. Wana wengine wanabeba mawe huko, wanapasua mawe, wanabeba mazege, wanajenga wengine. Mara kazi ipo nyingi jamani. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitafanya kazi hiyo swala. Eh, wewe tafuta mwanamke, tafuta kuendana naye, muoe mdogo wangu kwa siku za mwanzo, mimi nitakusaidia. Nitakuwa na hapa pesa za kujilimbwasa na matumizi mengine madogo madogo. Sasa dada, mimi nishakuelewa, nitafanya basi. Haina maana nipe manyepe. Nadhani jambo langu umelielewa na jambo lolotalifanyia kazi. Sawa, sema dada, mimi nadaiwa. Kwenye deni ni kama 5000 hapa hapa nyinyi sielewi kabisa. Ndio haya nilosema. Tafuta kazi mdogo wangu, mjini hapa hakuna cha bure. Usi dada yangu lakini. Ah, lakini nachosha kila siku. Kwa hiyo sasa vipi? Kwa heri bwana. Unanitumia au? Jitumie. Shogile vipi? Ndio unaenda kazini? Bwana, ndo naingia zangu job. Ah, mwenzangu na mimi naomba unisaidie nitafutie kazi udugu wangu. Yaani ukiondoka monile, kurudi jioni ile, ukiondoka monile, kurudi jioni ile, na naomba unisaidie shogile na mimi nisaidie kutafuta kazi huko. Nilikuwa na kijikazi lakini nimefukuzwa. Oh, usijali. Sasa mimi sifanyi kazi, mimi ni bosi. Yaani nina baa kubwa, kwa hiyo nina wahudumu pale na mameneja. Ila kuna mfanyakazi mmoja kama anasumbua, nitamtoa afu nitakuweka wewe utafanya kazi pale. Ah, utafurahi sana ndugu wangu. Utafurahi sana shogile. Yaani nipo tu hapa mtaani na zubazuba. Unaona inaenda sasa hivi wiki ya pili sina kazi. Alafu sasa hizi nimetoka kwa mdogo wangu. Mdogo wangu ni sina kazi lakini kila siku namtumia pesa za kujilimbwasa. Kwa hiyo nimetoka kuzungumza naye vizuri atafute kazi, pia atafute na mtu wa kumuoa, maana yupo tu na wenzake wanaoa yeye bado yupo tu. Na mdogo wangu hujasikia hata mtu kama mtu anauza dawa za kuuza kuboost labda mkoa, maana mdogo wangu usimuelewi. Sasa kuhusu dawa hapana, sina ujuzi huo lakini mimi nitakusaidia. Ila mji una mambo, yaani unavyopendeza kama una kazi vile jirani. Kumbe kazi una? Udugu wangu nimepiga kikono huu saizi wiki ya pili nimepiga kikono na boss. Basi nisaidie ukipata uko kunipachika unipachike. Haya, usijali. Ina manipe manyepe. Shoga yangu, mji mzito, mji mgumu. Wewe unafikiri kufanikiwa mjini mchezo? Kuwa na biashara mjini mchezo. Ukisikia mji una masharti mpaka ufanikiwe. Sio kuvaa masharti ukajiona ndo wewe ndo mimi. Sasa ndugu yangu, umaridadi uficha umaskini. Hapa anajua naenda kazini, anajua nina kazi ya maana, nina bonge la bana na wafanya kazi yangu kuita tu, "Wewe kuja fanya." Kumbe sina moto. Nakuja kushinda kwako, nikirudi kule anajua nimetoka kazini. Na unavojeka vizuri, unavojibanda, utazani kwa unamiliki kitambaa. Ndugu yangu, hivi ninavyokuambia hii saa yenye kusema isemi. Ila nataka tu nimuonyeshe kwamba na mimi mjini nakuweza. Hii nguo nilovaa sio yangu. Akija kugundua ile chizi ya shida ile, ndugu yangu, sitakutambika mpaka basi. Wewe unanijua, unanisikia. Mimi ninavyokuambia pale mwendo mdundo, kwa sababu yule kweli hana kazi, hana kibarua lakini anavaa, anapendeza, anabadilisha nywele. Mimi ndo nikaa kinyonge. Mimi siwezi kukaa kinyonge udugu wangu. Nikitoka pale anajua nina kazi ya maana, basi na mimi ungeniona. Namwambia okay. Nitamfukuza mfanya kazi mmoja, nitakuweka wewe udugu wangu. Shagangu, kama nakuona vile. Na kazi mimi mwenyewe naitafuta hiyo kazi, hata kuajiriwa baa kusafisha chooni sina. Atakupa mmoja kubadilisha nguo kila siku vipi? Umepika nini sasa? Maana story tu. Hapa story. Kula kwako.
Make kama unavotaka kazi na mimi nina kazi vipi kazi kwangu kuna kazi. Sasa Rasta woman. Rasta zote hizo usioshindwa kupika si ukate tu uuze ndugu yangu tupate kula. Uuza kwa malengo yangu binafsi. Sio kwa malengo ya jamii. Upo nyonyo? Hapa mmekuja kuniletea umbea, weka mambo. Mambo ya jikoni kwa yakuhusu. Sasa tuendelee na story. Mimi hapa sina hata la kuongeza ndugu yangu. Tena. Sina la kufanyaje? Kuna baa moja imefunguliwa pale, kuna wababa wamevaa mashati ya draft wanakaaga kaunta. Wale kazi yao kununua bia tu. Ela watoi. Kwa hiyo tunaweza tukaenda pale. Tukaenda. Kaka. Bia zao za. Hiyo supu nanulia nani asubuhi nikanywa bia za bure afu supu? Nitakununulia supu tuondoke. Mimi ndo kama hivi. Mimi nataka nikuoa. Unaelewa? Dada yangu kasema nitafute mke halali wa ndoa kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuwa na wewe. Nilipa password za mke wangu. Wewe ndo mwenye yangu, usikatae. Ha, kwanza ni kutoe wasiwasi, kukataa siwezi, maana kodi yangu inaelekea kuisha na hali mbaya sana. Kwa hiyo kila siku nilikuwa naomba nipate mwanaume wa kunistiri na hali ngumu, hamna tatizo. Yaani sina sababu ya kukatalia. Na nilikuwa tunataka nikwambie kitu kimoja. Kuhusu dada yako, nimefurahi sana. Hiyo mahali mimi nitapokea mwenyewe. Kwa mimi sina kaka, sina dada, sina baba, sina mama. Kwa hiyo mahali mimi nitapokea mwenyewe tu. Shida. Kwa hiyo basi mimi niko na ombi nyingine. Natamani kuanzia muda huu usikie tena pale. Ambapo unapokaa mimi nataka utumishi. Kodi yangu imeisha baba na kaje pale mimi ndo nimeshukuru hivyo. Kwa hiyo basi tuzungumze tu. Leo. Unasubiri nini tena mama? Huko. Ni huko, wewe nipate nini tena? Niambie. Na ubuyu umejaa hatari. Umejaa hatari. Kitutu kapata bwana kastilika. Lakini sio lo nileta kuoga shoga. Lo nileta na kupeleka ubuyu yani new model. Ushapata ubuyu new model leo? Ndio nakusikiliza ni bwajuka kuhusu ubuyu unaoniambia. Kifua nacho. Kifua nacho na friji langu linagandisha. Nakujua lo uchomoa betri ukanizalilisha mtaani. Hemu bwajuka kuhusu ubuyu. Maana hapa niko juju kusikiliza wa ubuyu. Shoga yangu kitoto kwa kitoka umu ndani. Kwangu, tunashinda asubuhi mpaka jioni. Sija kuelewa kipande hicho. Tunashinda asubuhi mpaka jioni. Ana baa wala glosa. Kumbe sio sketi wala blauzi. Kuta baba kukutamba alikuwa ananiambia sio anafanya kazi, sio ana baa yake, sio yeye ndio bosi, yeye ndio tajiri. Kumbe salio malige. Kapo kufunjwa kwa mlamba popu. Makubwa kule bwanika. Hey, mpenda sifa ule mkubwa. Mimi nikajua mwanangu ana kazi mjini hapa. Akitoka hapa juu juu anajishaua anatamba kutokujidengemua, sio ana kazi ana maisha. Wewe akili una. Sioge mabia siku moja nipeke hiyo bao na kufanya kazi ni paoni. Ana bana kitu chochote ngozi ni lazima. Yaani ilikuwa sijui. Kikweli alishogele na shukuru kwa kuja kuniambia maana nilikuwa nasubiri ajanitafutie hiyo kazi. Kumbe naye hana lolote. Ana kuja kushinda kwako. Na hiyo sikuta wewe ndo nampata chakula cha kujilimbwasa. Ana lolo. Nimegonga kwenye mshono, nimebaruza kwenye mshono, yeah. Sidi? Yaani umegonga kwenye mshono yani. Shono mpaka limefunga fumu. Hatari. Shogele unabaya. Unabaya kabisa na nashukuru kwa kuja kuniambia. Nitamkomesha hapa. Namsubiri arudi. Na sijamuona siku mbili tatu hizi nakwambia si ndo kwa yule bwana huko. Amesilika. Na bwana alivyosilika kanipunguzia mimi majukumu. Maana alikuwa asubuhi yupo chai kwangu, mchana kwangu jenu sisi. Bwana alipopata huyo binadamu akumstiri kwa nyumbani kwake. Na nikwambie tu shogile, usikute hata vitu vyangu vinavyoibiwa mniele kwa ananibia. Kwa sababu wana kazi ya kufanya. Mimi nilikuwa na kazi udugu wangu lakini nimepigwa kikono na bosi wangu. Nipo tu hapa nyumbani saizi. Na kwenda wiki ya pili sina kazi aina yoyote. Na vitu vyangu vilivyoibiwa mundani na ile ni zangu sizioni. Vitu vyangu kibao vitu vyangu kama sizioni. Na isiende atakukanibia. Nikimuona pa kirudi udugu wangu lazima nitakula naye sahani moja. Yeye ataeleza vitu vyangu viko wapi. Arudi ana ile kodi mpaka arudi nyumba hii. Na baba wa nyumba akatoka jana tu hapa nakwambia. Baba wa nyumba kaja pangija ngija hata kutoa vitu vyake ndani humo. Na yani baba wa nyumba bana msubiri. Kaniambia hapa akirudi tu nimvutie waya. Niokote simu nimpigie. Arudi leo au arudi kesho. Kwa bwana. Na ninavyokuambia ile sala kwa mavaka lazima na mbovu sio nzima. Anakuonesha iPhone, sio iPhone. Mbovu kabisa. Upo. Jambo litamkuta. Jambo litamkuta nakwambia asirudi hapa labda. Akirudi hapa udugu wangu, mama yangu yeye atajua ajui.
atajua juu kama maranga mpaka kingo cha makanje na kwambia lazima nimwashie moto. Na mwashia moto wewe na kwambia kukuliza udugu wangu. Haiwezekani mimi anajitamba basi sio ana kazi sio kitu gani na kanakana muamini kumbe na yeye hana lolote. Salio Malige. Lo, nashukuru udugu wangu una baya. Ndugu wangu katika vitu ulivyonifurahisha kuniambia umepata mtu wa kumuoa. Nimeona umenisikiliza dada yako. Umefuata kama nilivyokuambia. Yaani umenikosha mdogo wangu, umenifurahisha. Yaani nimekuja unanikwambia kitu. Nilipopokea tu simu yako, uliponiambia tu dada, nimepata mtu wa kumuoa. Yaani mdogo wangu nilifurahi hatari. Sasa dada, wewe ndo mamangu ambaye ulobakia duniani. Kwa hiyo lazima nikusikilize. Unachokitaka mimi nikupe. Unaelewa dadangu? Nimetafuta kazi, nimepata kazi na nimempata miliko password za moyo wangu. Na nimesikia kwa mtu kama nyuma kwa anafua ndo. Wewe ninakufulia vijivuo vyako mdogo wangu vijivazi vyako. Huko ndani. Ndio anaendelea na masuala yake ya kiki yani. Em naomba niitie kwanza nimuone kwanza. Yaani mdogo wangu, nina furaha hatari. Na kama nilivyokuambia nitakuwa na hapa pesa za kujilimbwasa huko siku za mwanzo mwanzo. Baby, kwa vile kazi umepata, haya mambo ya mbele utajua mwenyewe. Lakini sisi siku za mwanzo mwanzo mdogo wangu mimi nitakudumia kwa kila kitu. Kipi yako hapo? Makubwa kilobanika. Kitutu. Mdogo wangu umechambia gesi, umechambia kisu. Uyo ndo kumuoa, uyo zipe zipe, uyo nakwambia kasha shinikana na dunia. Nini hajafanya hapa mjini nakwambia mdogo wangu? Yaani hapo mafagamo vagabila. Wewe ndo wataka kuolewa mdogo wangu kitutu? Maiwi. Maiwi anyosonyo. Aka mwaza wangu sitaki uwi na wewe. Sitaki wifi na wewe kabisa. Usitaki kunibia mdogo wangu, usitaki kunibia familia yetu. Usirutie dawa, usirutie nuksi. Dada. Mdogo wangu sitaki umuoe uwi. Sitaki. Dada, unachanganya akili. Ah, sijapenta. Wewe mwanambia mdogo wangu utafuta mwanamke. Nina Mungu kanijalia nimepata mwanamke huyu hapa. Nampenda ananipenda. Ndio maana nipo naye hapa. Kwa hiyo dada unamjosema hivyo sijui nini, sijui nini. Kwanza wewe haumjui, tabia zake usijui, anapokaa upajui. Kwa hiyo wewe unapoongea yule dada mimi unachanganya akili, sikuelewi dada yangu. Mdogo wangu usilojua litakutoa damu na pesa juu ufe. Huyu mimi namjua kindaki ndaki, malaya mpaka malaya tena huyu. Nini afanye pa mjini mpaka mabanda wani sio shida zake kuyatoa. Sasa mdogo wangu atakuja kukuua huyu. Naomba uachane naye, sitaki kabisa. Wewe chukua virago vyako ondoka. Na huyu kaniambia sio anda kwa jumbe wangu anapenda sifa wakati Salio Malige. Kaniambia mimi sio ndafutie kazi. Wao sio anaambia sio pa mjini ana connection kibao. Kumbe hana kazi na yeye mwenyewe. Hana connection aina yote. Kula Kenya shida omba omba. Yaani mambo yote ya mjini hapa ya ovyo. Anaye huyu mwanamke. Ofi yangu na ba lakini ile ba mambo ya tia la. Kitu nyamaza, nyamaza, nyamaza. Kitutu. Wewe unamjua? Hey. Nimepanga naye nyumba moja. Kumbe anaongea wote ni ya kweli. Kindaki ndaki namjua vizuri. Hiyo baa utolee wapi? Baa hiyo baa gani? Na baa ipi kwa mfano? Toa vilago vyako mama umwache mdogo wangu. Ah kabo zangu usimtie kashikashi mdogo wangu usimtie gundu. Ah wewe namba toa vilago vyako. Mdogo wangu uoye. Umuoye mwanamke. Ungasese milima ikutane. Niache tu niolee mwenyewe nisharidhika naye. Sisi ni people hatimaye tumekutana kwa taarifa yako. Ulikuwa urafiki utaolewa hapa? Mimi niko wewe tena wewe. Mimi niko. Mimi sio baby wako. Haya ninge ndani toa vilago. Dada, dada. Ah naondoka huyu mwanamke. Punga ni osonyo. Mbaya kutoa vilago vyako ondoke. Wizo. Nenda ondoka. Wee. Kumbe uko malaya mkubwa wewe. Dada, asante sana. Mungu akujalie. Wewe jamani punga. Na wewe no so punga. No so, no so. Punga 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 sese. Kare tare tabala. Punga sese. Wenga faka wasta. Punga sese. Punga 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 sese. Kare tare tabala. Punga sese. Wenga faka wasta. Punga sese. Wenga mane punga. Na we no so punga.